When the temporary thing is destroyed, every support or supporter must be nirudie lakini this building is a temporary building. That office is supposed to support this temporary. That hotel is supposed to support this. That restaurant support this, and those toilets are supporting this. When the temporary is destroyed, all the support is removed. Pale hakuna benki, kuna ATM inafanya. Kuna mtu amejaribu inafanya? Si nione kama inafanya, sababu nataka nijue. Iko sawa? Ulienda wewe? Umetoa? Okay. Bwana Yesu asifiwe. That one is an ATM booth. Lakini kitambo ifike Januari tarehe 20, tunajenga building ya kubeba bank. Naomba leo hii madhabahu niliyopewa na Yesu ikugawie maono. Madhabahu niliyopewa na Yesu ikupe maono mazuri. Look at this. Msitu. Tulikuja hapa ikiwa msitu. Now, no bank lent us any amount of money. Hakuna benki ilitukopesha chochote. Sasa ukitaka kujua kwa nini nimekuita hapa, unanielewa? Lakini pamoja na branch pastors, mnasikia wewe? Asante. Hawa hawajui tuko nyumbani huko. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza kwa nini nimekuita. Unaweza kuwa unanipenda na unaweza kuwa mtoto wangu na hauna maono yangu na haujui mahali naenda. Kwa hivyo tutakosania hapa njiani. Nimekuita nikugawie tena hiyo 2025, tusonge pamoja bila wewe. Now teacher, I told you are my friend teacher. Now tukija hapa hakuna benki. Watu wa benki walinipata pale Cooperative bank yetu walinipata pale kwa nyumba ambao nilikuwa nafuga kuku. Nikamwambia hapa hakuna ofisi, mtaketi kwa hii nyumba. Regional manager plus branch manager na watu wao wakaja, tukaketi kwa nyumba ambao nilikuwa nafuga kuku, na hiyo nyumba ndio nilikuwa nalala wakati ambapo nimekuja maombi huku tunafanya ibada majaoni. Siku moja nikilala, Mungu akaniambia, Ezekiel, unakufa leo, usipoamuka unakufa. Na ninaisikia na ninaona roho ya mauti inakuja. Yatakikana uamuke, usipoamuka inakupiga. Nilipoamuka hivi nikiangalia nyumba, hakuna kitu, hakuna mauti, hakuna roho ya mauti. Nikasema pana, nimeambiwa roho ya mauti iko wapi? Nikikagua hiyo nyumba nakutana na tandu anatoshana hivi kama nyoka, na anateremka kwa dirisha anakuja. Hii najua hii ni katana, hii si tandu, hii ni katana, na kama si katana ni Abdala, na kama si Abdala ni Onyango, ni kama si Onyango ni Abdi. To cut long story short, nilimuua. Nikaingia maombi, nikarudi kulala. Asubuhi watu wa benki wakaja, wakaniambia, Pastor, we have come to visit you. We said we are going to visit you. Nikauliza, mnani visit kwa wilderness? Wakaniambia, Pastor, what do you want to do here? I'm going to build a church here. Where will your members come from? Wakiangalia pale hakuna members, pale hakuna members, pale
pale hakuna members mpaka sijui Kaloleni. Kitambo mtu atoke Kaloleni afike hapa ni mbali, hawezi kuja. Lakini mimi nilikuwa naona members kutoka Canada, members kutoka Western Kenya, members kutoka Nairobi. Nimesema Nairobi ndio waridhike. Hata Rais Ruto angekuja aishi huku Mombasa, Nairobi utapelekwa mbio, rais njoo huko. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona washirika kutoka mbali. Hakuna parking Mombasa, hakuna parking space Mtwapa, hakuna parking space Shanzu, hakuna parking space. Nikasema mimi nakuja huko, nikaketi na wao kwa nyumba ya kuku, na mimi nikawa nalala kwa nyumba ya kuku pamoja na viongozi wa kanisa. Tunakesha, tunaomba, tunafunga, na tukipumzika tunapumzika kwa nyumba ya kuku. Hapo ndio asiye na maono anaachana wewe, sababu unalala kwa nyumba ya kuku. Nikawambia hapa kutaikuwa na kanisa. Kaniambia, Pastor, it is okay. How do you want to manage this church in the wilderness? I had difficulty explaining to bankers my success to come. So nikawambia, nyinyi simukae mungoje. Unajua nikienda Majaoni nimeambiwa nimepotea, simukae mungoje. Leo wamebeba ATM yao wameweka kwa nyumba mahali ilikuwa ni msitu. Pokea maono wewe, pokea maono, pokea maono. Mpe Yesu makofi mazuri. Umesikia viatu vikiuzwa huko Uganda zinanunuliwa? Si unipeleke huko mahali zinanunuliwa. Niko na viatu nataka. Una dispose ama unafanya biashara? Umesikia huduma inaendelea huko, kuna washirika. Naomba leo Mungu akupe maono hata ya miaka 50. Nani anataka maono? Sasa ninaona kitu kingine. Unajua ni kwa nini nimeambia hao wachungaji wangu waje hapa? Si kwamba ninawataka hapa. Si niliita watu Kasarani na watu walijaa Kasarani. Kwani hawa ndio watanijazia hii nyumba hii? Hapana. Kwani kabla hawajakuja hii kwa imejaa? Nani pastor hapa? Sasa hivi wanaangalia kule. Nyinyi ndio mlijaza Kasarani. Si niliwafukuza? Ninawafukuza na wanakuja na ninawafukuza. Wananiambia, pastor, kwa nini unatufukuza? Okay. Nani mzazi hapa? Uko na watoto? Mungu akupe maono kiwango kwamba hakuna mtoto wako atakulisha. Hata ukizeeka unakokotwa, unawalisha. Mtu anielewa? Mungu akupe maono ya kubarikiwa, ufanisi. Hakuna siku mtoto wako anakubariki. Wewe ndio uko na mate. Nasaidia mtu. Sasa benki imeweka pale.
Safaricom imeweka huko, hapa kuna supermarket, hapa kuna saluni, hapa kuna butchery. Watu wamehama kutoka Mavueni Center, wamekuja kujenga pale kando ya barabara. Sio kwa sababu nilipata zikiwa zimejengwa, hawakuwa wanaona, na sasa wanaona. Mungu akupe maono watoto wako nao. Mwanangu, sasa hatari kubwa ni ukishiriki kwa pasta ambaye hana maono. Hapo mnajenga kanisa kwa sababu kuna kanisa lingine limejenga na liko karibu na nyinyi, mnaona aibu. Sasa mnajenga. Mamangu na babangu wako hapa. Siku moja wakaniambia, mtoto wetu tujengee. Nikaambia, mama, ngoja nitakujengea. Akaniambia, mwanangu, hata huyu kijana wako hapa karibu amejenga nyumba ya maana, mimi nitakufa bila kujengewa. Nikamwambia, mama, ngojea. Akaniambia, mtoto wangu, ungejenga nyumba hata kama ni kama ya nusu ya huyu kijana, nilale hapo kabla sijakufa. Nikamwambia, mama, na unajua hawa mama ni wazuri. Mama ni mzuri. Ukitaka mwana apeane kitu, usimtume baba. Baba ako na huruma, mtume mama. Mama anajua kuongea na mtoto wake mpaka atoe hiyo kitu jioni. Naongea ukweli, lakini ukituma baba atakwambia amesema ataleta next year. Mama sio next year, next week. Sasa nikamwambia, mama, kwa sababu umeniharakisha, wacha nikujengee. Nikamjengea. Ikiinuka inafika hapa, babangu akaniuliza, hii uwanja wa mpira wakina nani watakuwa hapa? Nikamwambia, wewe utacheza hapo na wajukuu na watoto wako na vitukuu, mcheze hapo. Nikamwambia, lakini hiyo nyumba si maono yangu. Akaniambia, nyumba kubwa hii, hata nikiishi na mamako hapa watu wawili, kwani unafikiria naoa mke wa pili? Mimi sitaki. Nikamwambia, baba, hiyo nyumba ni ndogo, hata wageni wangu hawawezi ingia. Akashika break, akaniuliza, kwani hao wageni wanatoka wapi? Ni Obama. Nikamwambia, si Obama, lakini wageni wangu hawawezi ingia. Nilienda nyumbani, sijui ni this year, sijui ni last year. This year nililala nje kwa gari, mke wangu amelala hapa kwa gari, mimi nimelala hapa. Choo haitoshei watu, nyumba hiyo haitoshei wageni wangu. Sasa wageni wangu wakalala nje, mimi nikalala nje. Yeye mama na baba hawakulala hata kwa kitanda, walala kwa viti. Nikamwambia, si niliwaambia nyinyi? Kaniambia, tumeona. Naomba uone kabla tujakosana huko. Mshirika wangu, kule tunakoenda ni kuzuri, ni baraka tele tele. Pokea maana, pokea maana, pokea maana. Ngoja. Ni huzuni ikiwa nyumba unaoita ni nyumba ya baraka, kwa mtu ni nyumba ya kunguni. Mtu anakuuliza, hapa nitaishi wapi? Wewe unamwambia, karibu keti hapa. Na mtu anakuuliza, jamani, na keti wapi? Amen. Nimemuuliza yule kijana wangu, akaniambia, pastor, hii nyumba kanisa hili ukipeana kwa mtu amefika. Amen. Amefanya nini? Amefika. Hii kanisa itapigwa dasta ama itafagiliwa ama itapanguzwa?
Inafanywa nini? Hizi si ni cabros? Cabros ni ya floor ya kanisa? Ni jibu wewe. Cabros ni floor ya kanisa? Si ni madharau hii? Ukisema umefika na umejengea Mungu nyumba ambao floor ni cabros, si ni madharau? Hizi ni vitu temporary, tutajenga nazo barabara. Kuna mtu anatamani kuona hilo kanisa hili? Naiona, lakini kwa mbali, sijaiona vizuri, siwezi nikaichora. Amen. Siongei vibaya. Saa zingine naangalia mtu akiwa nasema, mimi nimejenga nikamaliza. Yaani mimi nimejengea Mungu nyumba ambao vitu zinazunguka hivi ni kama kampuni ya kutengeneza chuma. Kwani hii ni steel manufacturing company? Ama ni kampuni ya kushona nguo? Ni EPZ? Sasa unafunguka macho. Yaani hii joto hii yote, na imagine saa hii inawasaidia. Alafu niseme wapendwa, tumejenga, tumemaliza. Wewe ikiwa maono yako imefika na umeridhika, tutaachania hapa kwanza, maana nikiandamana na wewe utanisumbua. Na wewe utakapopokea neema hii, nitakupa hata neema ya kuachana wale ambao hawaoni kule unakoenda. Niliambia mafundi wanijengee hii kitu ikiwa hivi. Wakaniambia, how do you want it to be built? Nikaambia, I want aluminium and glass. You want aluminium and glass? Yes. Wakaijenga. Ninawapimia hapa na hapa mpaka hapa. So our technicians wangu, sababu hawajui kule nakoenda, wakabeba hizi boxes zao wakaweka hapa. Sababu sijawaonyesha kule nakoenda. Leo itabidi mtoe hizi. Hey, angalia hapa kijana wangu. Nitaomba Mungu anigawie hizi nywele zako ni nyingi. Leo mtatoa hizi vitu vyote pamoja na hizo vyombo saa 9 usiku. Sababu kuna vitu vitawekwa hapa, kuna carpet itawekwa hapa, alafu msilete hii mizigo yenu hapa. Alafu kesho mtanunuliwa viti vya technician. Lakini hiyo yote ni kwa ajili ya hii nyumba temporary. Sasa mtu akifuatana na wewe uko na maono, ataenda hasara. Si nikupe hiyo maono na uchukue maono ya utajiri, maono ya baraka,